Kindiki visited Sinoni Kiserian and Castiela in Baringo South constituency to assess the progress of the ongoing joint National Police Service and the Kenya Defense Forces Maliza Uhalifu operation targeting bandits and armed criminals. Tutawaongezea idadi ya NPR hapa. Hiyo itasaidia sana ili kuimarisha usalama ili zile shule ambazo bado hatujafungua lazima tusifungue kulingana na agizo la Mheshimiwa Rais. Hiyo NPR tutaongeza itasaidia katika. Hasa two warring communities.